mmoja aliwahi kusema juu ya maisha. Anasema siku ya kwanza nilipoingia mochwari, nilichokiona ni ngumu mno kueleza. Asema kwanza niliona maneno yaliyoandikwa, tulikuwa kama wewe. Na kuelekea mlango wa kutokea, niliona maneno yaliyoandikwa, hivi karibuni utaungana nasi. Kwa hakika niliogopa sana kuona miili ya watu ikiwa imelazwa katika sakafu pasipo kufunikwa na kitu. Kulikuwa na maiti zaidi ya 50 zikiwa zimelazwa juu ya meza na zingine zikiwa katika majokofu. Kulikuwa na miili ya jinsia zote. Tuliposonga ndani zaidi kuelekea mahali ulipohifadhiwa mwili wa ndugu yangu, tulipokuwa na yule mhudumu wa mochwari, aliufunua na ulikuwa haujavishwa nguo na umelazwa juu ya ubao. Asema nilimwangalia sana marehemu ndugu yangu akiwa amelala mtupu juu ya ubao ule. Hakuweza hata kufunika utupu wake kwa mikono yake mwenyewe, na wala hakuweza kupinga chochote kile. Asema ndipo nilipojiuliza nini hasa maana ya maisha. Kwa nini tunatumia nguvu nyingi kutaka kumiliki kila kitu katika dunia hii? Lakini wakati mwingine hata kuwaumiza wengine ili sisi tuweze kufaidi. Ni kwa nini wakati mwingine tunakuwa na kiburi? Tunakuwa na majivuno. Tunakuwa na ubinafsi. Kana kwamba tunahitaji kumiliki kila kitu duniani, na kana kwamba pumzi ni mali yetu wenyewe. Kwa nini wakati mwingine tunashindwa hata kuwasamehe wale waliotukosea, na wakati huo tukijihesabia haki kana kwamba sisi ni malaika? Kwa nini hatuwezi hata kumkumbuka Muumba wa mbingu na nchi? Wakati mwingine hatufanyi maombi na hatusomi neno la Mungu. Wakati mwingine tumeishi kama wapagani, tumeishi kama tunavyotaka. Niliona matajiri waliokuwa na majumba, waliokuwa na madigrii na ma-PhD, watu waliokuwa na magari mazuri tena ya kifahari. Niliona watu waliokuwa viongozi tena majasiri na shupavu. Niliona matajiri kwa maskini. Niliona wanawake wazuri wenye mitindo mbalimbali ya nywele, lakini walikuwa wamelazwa ndani ya kimya kabisa. Ndipo nilipojisemea moyoni, kumbe maisha sio kitu na ni ya muda tu. Cheo ni cha muda. Sijui ni lini nitaondoka katika dunia hii, lakini niliona vile nitakavyokuwa siku ya pumzi yangu itakapoondoka. Je, nitakuwa nimeacha alama gani kwa ajili ya Yesu?
natamani na kutaka kuwa bora zaidi ya jana yangu katika maisha ya unyenyekevu, maisha ya kusamehe, maisha ya kujali na kuwapenda wengine, maisha ya kumwabudu Mungu na kumtumikia. Kwa kuwa maisha niliyo nayo ni ya muda, na tena kifo hakiangalii status ya mtu, tajiri au maskini, unacho au huna. Mungu nasaidie ili peke yake awe wa kwanza katika maisha yako. Tuombe. Baba mbinguni, nitumie tena mchana wa leo unapozungumza nasi neno la uzima, nipate nafasi katika mioyo yetu kwa jina la Yesu. Amen.